Ni nyumbani kwake Jafeth Takim, na kama familia nyingi wao hupata kiamsha kinywa kwa umoja. Lakini baada ya kushirikiana kwa kikombe cha chai, wao hujiandaa na kuondoka pamoja kila kuchao na kuingia kwenye mazoezi ili kuhakikisha wanaimarisha miili yao. Na bila kusita, wao huyavaa mavazi rasmi na kuanza mazoezi yao. Hii ni familia ya kipekee, kwani kutoka kwa wazazi, kifungua mimba hadi kitinda mimba, hakuna aliye mchache kwenye mchezo huu wa Taekwondo na hata kickboxing. Ninajivunia sana kucheza Taekwondo na kickboxing, na naomba watoto wote wengine, kwanza wasichana sana, wakuje waendelee kucheza Taekwondo na kickboxing. Nilikuwa naomba God nikuje kupata familia at least wenye watakuja kupenda chai nafanya. Sasa unaona ndio walienda wakapenda chai nafanya, na ukaona nimebarikiwa nao hapa hivi, ni watu wangu wote. Hao vijana wangu sita na msichana mmoja, wote wanafanya Taekwondo, wanafanya kickboxing, na wote wamekuwa national champs. Na mpaka saa hizi pia wife wangu pia wote ni hivyo. Niko na Cecilia Mora, ni mtu wa kickboxing na Taekwondo. Niko na Mariam Nyambura, mtu wa kickboxing na Taekwondo. Wote wamekuwa wakifanya hizo vitu, na Cecilia in fact ashakuwa national champ wa kickboxing. Takim alijitosa kwenye mchezo huu akiwa na umri wa miaka 12, na bila shaka ameyafurahia matunda ya talanta yake. Watu wengi wenye nimewafunza saizi ni machamp, wengi wako kwa military, wengine ni makoach, wengine wacheza international saizi through to hiyo njia ya dandora. Na hii martial arts kitu nilikuja kuifanyia imenisaidia sana kwa kuchenji vijana juu kama ghetto ska dandora, slums ska korogocho, Kibera wapi, places tofauti, nimechange vijana wengi. Kwa zile njia walikuwa wanafanya mbaya mbaya, nimewachange wakakuja wakakuwa watu sasa wenye wako. Kando na hayo, Takim ameanzisha mradi wa kuhubiri amani kote nchini kupitia talanta hii. Mimi mwenyewe naitwa Jafeth Yahuma. Mimi natoka Bondo, Mjaluo. Wife wangu mkubwa yuna nyumba mbili, anaitwa Cecilia Mora kutoka Kisii. Wife wangu mdogo anaitwa Mariam Nyambura kutoka Kiambu. Unaona? So pia natakwambia vijana waache hii maneno ya kabila fulani.